Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi. Leo tuna ujumbe maalum wa pongezi kwa Wema Sepetu kwa kubarikiwa kupata mtoto wa kiume baada ya safari ndefu iliyogusa mioyo ya watu wengi. Furaha hii si ya Wema Sepetu peke yake, bali imekuwa chanzo cha matumaini kwa wanawake wengi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakisubiri kuitwa mama. Kuna wanawake wanaolia kimya kimya kila wanapoona watoto wa wenzao wakikua. Kuna wanaopokea maneno ya kuumiza kutoka kwa jamii. Kuna wanaopoteza matumaini kila mwaka unapopita. Lakini kupitia simulizi hii tunajifunza kwamba kuna wakati mwingine maisha yanaweza kuchelewa kutupatia kile tunachokiomba. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndoto zetu zimefutwa. Wema Sepetu amepitia changamoto nyingi, changamoto za kusemwa, changamoto za kubezwa, changamoto za kuambiwa mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakimkatisha tamaa, lakini yeye amekuwa siku zote akishikilia kile anachokiamini kwamba ipo siku Mungu atampatia mtoto. Na amekuwa siku zote akizungumza na akitamani kupata mtoto. Basi leo tutaangalia mafunzo 8 ya kina ambayo tunaweza kujifunza kutokana na safari hii ya matumaini ya Wema Sepetu. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa mbalimbali yanayohusu familia, jamii na hata kuleta matumaini kwa kila mtu. Una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kama unataka ushauri wetu kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Funzo la kwanza, kila mtu ana wakati wake. Moja ya mambo muhimu tunayojifunza ni kwamba maisha hayana ratiba inayofanana kwa kila mtu. Wengine hupata watoto mapema, wengine baadaye, wengine hupitia changamoto nyingi kabla ya kuona matokeo. Kuchelewa kupata mtoto si ushahidi kwamba ndoto yako haitatimia. Mfano mzuri tumeona kwa Wema Sepetu, amechelewa sana kupata mtoto, lakini ndoto ya Wema Sepetu ya kutaka kupata mtoto imetimia. Japo amechelewa kupata mtoto, lakini ndoto yake imetimia. Funzo la pili, usikubali shinikizo la jamii likuvunje moyo. Wanawake wengi hukutana na maswali yanayoumiza, maswali kama utazaa lini? Mbona bado hujapata mtoto? Maswali haya yanaweza kuacha majeraha makubwa moyoni. Safari ya uzazi ni ya binafsi na hakuna anayepaswa kuhukumiwa kwa jambo ambalo mara nyingi liko nje ya uwezo wake. Swala la kupata mtoto ni swala ambalo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usikubali shinikizo la jamii likuvunje moyo. Wakati wako ukifika, Mungu atakupa kwa wakati sahihi. Funzo la tatu, matumaini ni nguvu kubwa sana. Kinachowafanya watu wengi kuvuka nyakati ngumu ni kutokata tamaa. Pale ambapo wengine waliona kuchelewa, bado kulikuwa na sababu ya kuendelea kuamini. Matumaini huipa roho nguvu ya kuendelea hata pale majibu yanapoonekana kuchelewa. Mfano mzuri tumemwona Wema Sepetu. Amekuwa na matumaini akiamini ipo siku. Alipochekwa, alipobezwa, aliposemwa vibaya, yeye aliamini tu kwamba ipo siku tu na yeye Mungu atambariki. Na kweli Mungu kambariki. Funzo la 4, thamani ya mwanamke haipimwi kwa kuzaa peke yake. Hili ni somo muhimu sana. Mwanamke ni wa thamani kwa sababu ya utu wake, tabia yake, mchango wake kwa jamii na upendo wake. Kupata mtoto ni baraka kubwa, lakini kutopata mtoto hakumfanyi mwanamke kupungua thamani yake mbele ya Mungu, mbele ya familia na mbele za jamii. Tunamuona Wema Sepetu, japo alikuwa bado hana mtoto, lakini thamani yake ilibaki pale pale, thamani yake ilikuwa kubwa kwake, kwa jamii yake,
kwa mume wake na kwa watu waliokuwa wanamzunguka. Sio kwamba eti kwa sababu Wema hakuwa na mtoto watu walimchukia, hapana. Watu waliendelea kumpenda, watu waliendelea kumuunga mkono, na aliendelea kufanya mambo mazuri tu katika jamii, na aliendelea kuonesha mchango wake katika jamii. Kwa hiyo thamani ya mwanamke haipimwi kwa kuzaa peke yake. Funzo la 5, safari ngumu mara nyingi huzaa simulizi zenye nguvu. Watu wengi wanaovutia mioyo ya wengine ni wale wanaopitia majaribu makubwa. Changamoto za kusubiri zinaweza kumjenga mtu kuwa na huruma, uvumilivu na nguvu ya kuwainua wengine. Mfano mzuri tutamuona Wema Sepetu tu alivumilia. Watu wengi walikuwa wakimwambia mambo mbalimbali, wengi wakimkejeli, wengi wakimwambia hivi, wengi wakimtia moyo. Kwa hiyo alikutana na mambo mengi sana, lakini hii safari yake ngumu imezaa simulizi, imeleta mafunzo kwa wengine. Changamoto zake zilimsababisha watu wengine tujifunze pia kupitia yeye. Changamoto zake zimemjenga na zilimfanya Wema Sepetu kuwa mwanamke mwenye huruma, kuwa mwanamke mvumilivu, na alikuwa mwanamke aliyekuwa na nguvu ya kuinua wengine, kupenda watoto kutokana na changamoto alizokuwa anapitia. Kwa hiyo safari ngumu mara nyingi huzaa simulizi zenye nguvu. Funzo la 6 ni muhimu kutafuta msaada wa kitaalamu. Madaktari wa afya ya uzazi wanaeleza kuwa changamoto za kupata mtoto zina sababu mbalimbali za kiafya ambazo zinaweza kuchunguzwa na kutibiwa. Kusubiri hakumaanishi kukaa kimya bila kutafuta ushauri wa wataalamu. Maarifa na huduma sahihi vinaweza kusaidia katika safari ya uzazi. Mfano mzuri tunamuona Wema Sepetu, hakukaa kimya, aliendelea kuhangaika, aliendelea kupambana, aliendelea kutafuta msaada wa kitaalamu, na mwisho wa siku Mungu amejibu maombi yake. Funzo la 7, tujifunze kusherehekea mafanikio ya wengine. Badala ya kuona mafanikio ya mwingine kama sababu ya huzuni, tunaweza kuyageuza kuwa chanzo cha matumaini. Furaha ya mwenzako isiwe maumivu yako. Inaweza kuwa ushahidi kwamba miujiza bado ipo na maisha yanaweza kubadilika wakati wowote. Kwa hiyo, wanawake wengi ambao mnapitia changamoto hizi za kutopata mtoto, badala ya kuona mafanikio ya Wema Sepetu kama vile yanakuhuzunisha, sherehekea mafanikio ya mwenzako, yachukulie chanya. Huu unaweza ukawa muujiza wako, na wewe pia Mungu akafanya kama alivyofanya kwa Wema Sepetu. Funzo la 8, muujiza ukichelewa si kwamba umekataliwa. Wakati mwingine maisha hutufundisha uvumilivu kabla ya kutupa kile tunachokiomba. Kuchelewa si kukataliwa. Kuna wanawake wengi ambao leo wanaitwa mama baada ya miaka mingi ya kusubiri. Ndiyo maana ni muhimu kuendelea kuishi, kuendelea kujiamini na kuendelea kuamini kwamba kesho inaweza kuwa tofauti na leo. Tuone kabisa, tukimwangalia Wema Sepetu ambaye ndiye tunamzungumzia leo, maisha yamemfundisha kuvumilia. Maisha yamemfanya Wema Sepetu asubiri. Yeye hakuangalia kwamba amechelewa kupata mtoto kwa hiyo amekataliwa na Mungu. Hapana, aliendelea kusubiri, na ndio maana tunasema kwamba ni muhimu kuendelea kusubiri, ni muhimu kujiamini, ni muhimu kujitia moyo, na ni muhimu kuendelea kufurahia maisha wakati ukiendelea kusubiri muujiza wako. Kwa Wema Sepetu tunasema hongera sana kwa zawadi hii ya mtoto wa kiume. Furaha yako imegusa mioyo ya watu wengi na imekuwa ujumbe wa matumaini kwa wanawake wengi wanaosubiri baraka hii. Na kwa mwanamke anayesikiliza video hii huku machozi yakimtoka kwa sababu bado hajapata mtoto, tungependa ujue jambo moja: wewe bado una thamani. Wewe bado unastahili kupendwa. Wewe bado ni mwanamke kamili. Usiruhusu maneno ya watu ya kufanye uamini vinginevyo. Safari yako ni ya kipekee, na hata kama leo ni siku ya kusubiri, kesho inaweza kuwa siku ya kushuhudia. Kutana nasi tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunajifunza na kufarijiana na kupeana matumaini katika safari ya malezi ya familia. Tunakutia moyo, amini kwamba ukiendelea kusubiri, Mungu atafanya jambo jipya kama Mungu alivyofanya jambo jipya kwa Wema Sepetu.
Haijalishi alipitia changamoto gani, haijalishi alisemwa namna gani, lakini leo tunaamini kwamba Mungu amejibu maombi. Mungu aliyejibu maombi kwa Wema Sepetu, basi akafanye hivyo na kwako wewe mama unayesubiri huku machozi yakikutoka, unayesubiri huku ukiwa umekata tamaa. Usikate tamaa tena. Simama, inuka, muombe Mungu na Mungu atafanya kama alivyofanya kwa Wema Sepetu. Asante kwa kutazama na Mungu awabariki wanawake wote wanaosubiria kwa imani na matumaini. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata, ambapo tutaenda kuzungumzia upungufu wa damu kwa watoto wachanga. Ni matatizo gani yanayochangia upungufu wa damu kwa watoto wachanga? Mungu akubariki. Asante.